Rahby Digital, haki na ukweli. Je, unahitaji taarifa kamili na uchambuzi wa ndani zaidi? Jiunge sasa katika grupu letu la WhatsApp kwa malipo nafuu kabisa. Utapata uchambuzi wa kila siku, mchana na jioni, update za dunia kwa haraka zaidi, fursa ya kumuuliza maswali Rahby papo hapo na kupata majibu ya haraka zaidi kutoka kwake. Usikose nafasi hii adhimu. Jiunge sasa na uwe mbele ya taarifa kuliko wengine. Tupigie kwa simu namba 0654467177 au tuandike. Kwa mujibu wa mkuu wa IAEA, anasema Irani ina uwezo mkubwa wa kiviwanda. Anasema Irani ni nchi ya hali ya juu sana katika masuala ya teknolojia ya nyuklia kama ilivyo dhahiri. Kwa hivyo huwezi kugundua hili, na anasema huwezi kutengua ujuzi walionao na uwezo walionao. Huyu ni mkuu wa IAEA, Rafael Grossi, ambaye ndio kamera zake zimefungwa kila sehemu, ambaye amekuwa akikagua, ambaye ndio alienda kupeleka kuchongea hili swala mpaka likalipuka. Anasema uwezo wao na teknolojia yao na uwezo mkubwa ni wa hali ya juu sana. Ndio maana huwa ninawaambia mimi kwenye kile kitu ambacho nakiona kama kuuawa kwa wanasayansi wengi wa Irani. Irani imesomesha, kwa sababu kitu ambacho Irani wamefanikisha sana, wanasayansi wa Irani wengi wanachukua ujuzi ndani ya nchi. Kwa sababu kama wangekuwa wanatoka kwenda kusoma nje, wangeuawa huko nje. Kwa hiyo Irani imewekeza ndani kwa wanasayansi wake. Yani kila kitu imewekeza ndani na inaweza kufanya kila kitu yenyewe. Ndio maana ina maelfu kwa maelfu ya wanasayansi. Yani kuwa hata ukimuua mwanasayansi Irani bado hawana, yani wamepoteza mwanasayansi lakini still wana maelfu kwa maelfu ya wanasayansi. Ndio hili analosema huyu Grossi. Sasa katika hili la Grossi unasikia taarifa nasema Marekani imegawanyika kuhusu hatima ya madini ya uranium yaliyorutubishwa nchini Irani baada ya mashambulizi. Sasa nitakuletea baadaye hiyo Marekani imegawanyikaje, na nataka niendelee na Grossi. Grossi aliendelea kusema kwamba wasiwasi kuhusu mpango wa nyuklia wa Irani hauwezi kusitishwa kupitia suluhu la kijeshi. Anarudi kwenye kauli ile ile, lakini yeye na shirika lake la IAEA lilivyokuwa linashutumiwa na Irani kuwa ndio lilikuwa likitoa taarifa kuwa hapa kuna kinu hiki, wanaweza kutumia silaha fulani na silaha fulani. Lakini hapa Grossi anasema kuwa haiwezekani kusitishwa kwa mashambulizi ya kijeshi. Anasema nadhani hii inapaswa kuwa motisha ambao sisi sote lazima tuelewe kwamba hauwezi kusuluhisha kwa njia ya kijeshi, ni lazima kuwe na makubaliano. Alisema akionyesha matumaini kwamba wakaguzi wa IAEA hivi karibuni wataweza kufika na kuingia kwenye nyuklia za Irani tena. Lakini Irani unajua imekataa. Hiyo tu anajipa hope. Irani imewazuia wakaguzi hao kufika kwenye vituo vyake vya nyuklia, ikishutumu shirika hilo kwa kupotosha ukweli katika ripoti ya hivi majuzi ambayo Teherani inadai ilitumika kama uhalali wa mashambulizi ya Israel na Marekani. Grossi anasema mzozo huu anashutumiwa kwa sababu ya mzozo huu ulitokea kwa sababu ya IAEA, ambapo yeye anakanusha. Anasema kuwa taarifa ambayo walitoa IAEA wamekuwa wakitoa kila mara vile vile, na mbona hatua kama hizo halikuja. Sasa Grossi anakubali kile ambacho tumekizungumza wengine muda mrefu. Na yeye anakubali kuwa hakuna suluhu ya kijeshi inaweza ikaimaliza Iran. Na wao wamelizungumza mara nyingi kuwa hakuna uwezekano wowote wa kijeshi ambao utamaliza uwezo wetu. Haupo. Wao wamesema uwezo wa nyuklia wa Irani hauwezi ukamalizwa kwa staili hiyo. Yani ni kujisumbua. Sasa Marekani imegawika vipi? Taarifa inasema maafisa wa kijasusi wa Marekani wamegawanyika kuhusu hatima ya hifadhi ya Irani iliyorutubishwa ya madini ya uranium kufuatia mashambulizi ya hivi majuzi ya Marekani na Israeli kwenye vituo muhimu vya nyuklia. Hii taarifa imeandikwa na New York Times. Anasema uhasama huo ambao ulianza Juni 13 wakati Israeli ilipofanya mashambulizi dhidi ya Irani, wakidai kuwa Irani inakaribia kutengeneza mabomu ya nyuklia. Marekani ikaingia na kampeni ya Juni 22 kupiga vinu vya nyuklia na kutangaza usitishaji wa mapigano ulioendelea. Rais wa Marekani amesema mashambulizi hayo yamefuta kabisa miundombinu ya nyuklia ya Irani. Hata hivyo, tathmini za kijasusi za Marekani na waangalizi wa kimataifa wanaripoti kuona kwamba wakati vifaa hivyo viliharibiwa, uwezo wa Irani wa kuanza tena mpango wa nyuklia bado unabaki. Yani ni kila siku wanatupa taarifa mpya. Maafisa wa Marekani walisema tathmini za kijasusi kuhusu hali ya ilipohifadhiwa urani iliyorutubishwa ya Irani haziendani, huku mitazamo tofauti kati ya maafisa wa Irani ikichangia kutoa uhakika, kwa mujibu wa chombo hicho.
sehemu za vituo vya nyuklia vya Natanz ambapo baadhi ya uranium iliaminika kuwa imehifadhiwa ziliharibiwa, lakini hazikuharibiwa katika mashambulizi ya anga na Marekani na Israeli. Ripoti hiyo ilisema, ikinukuu maafisa ya Marekani, kwa sababu ya ufikiaji mdogo ambao kufika na tathmini zinazokinzana, jumuiya ya kijasusi ya Marekani haijafikia hitimisho thabiti kuhusu kiasi gani kilichoharibika, kwa sababu Irani amegoma uchunguzi wowote, tubaki gizani. Kufuatia taarifa fupi ya Senate siku ya Alhamis, wabunge kadhaa wa chama cha Republican walisisitiza kuwa imeharibiwa yani imeharibiwa, kila kitu kimeharibiwa. Hao ni wabunge wa Republican. Trump aliamua kuwatisha wa Democrat, kuwafungulia mashtaka kwa uvujishaji wa taarifa. Yani Trump anawashutumu baadhi ya wabunge walivujisha taarifa za siri ambazo ndio zilisema kuwa hapakuwa na mashambulizi, yani mashambulizi hayakufanikiwa. Mmeelewa sasa kile kitu kinaitwa demokrasia na uhuru, kuwa hata huyu anapinga ukweli na anawatishia kuwa Trump awatishia kwa kuwafungulia mashtaka kwa kuvujisha taarifa za Iran. Anasema, sikutaka watu wafikiri kuwa tatizo limekwisha kwa sababu halijaisha. Seneta wa chama cha Republican Lindsey Graham aliwaambia waandishi habari akibainisha kuwa maeneo ya nyuklia yaliharibiwa kiasi kikubwa. Nadhani huu mjadala uliendelea Lindsey, sababu niliwaona siku walikuwa na Chris Murphy walibishana sana. Pia kutokuwa na uhakika juu ya eneo asili la hifadhi ya uranium ya Irani. Trump anasema ilikuwa Fordo, huku wengine wakinyoosha kidole wakisema ilikuwa Natanz. IAEA iliripoti kwamba nyingi zilihifadhiwa Isfahan, ambako Irani inaendesha vinu vya nyuklia na vifaa vya nyuklia. Wataalamu wengine wanaamini kuwa hifadhi hiyo ilitawanyika katika sehemu tofauti tofauti. Unaona walichokuwa wanakifanya? Yani hata wao walikuwa wanafanya kitu ambacho hawakijui. Wengine wanasema ilikuwa imehifadhiwa Fordo, wengine wanasema ilikuwa Natanz, IAEA wanasema ilikuwa iko Isfahan. Sasa hawajui iko wapi. Mkurugenzi wa IAEA Rafael Grossi alisema maafisa wa Irani waliwaambia wakaguzi kwamba watahamisha uranium hizo ikiwa zitatishiwa. Uranium ilihifadhiwa katika vyombo vidogo vidogo vya kutosha kwenye maeneo ya magari ya kawaida. Katika siku chache kabla ya shambulizi la Marekani huko Isfahani, uchunguzi uliripotiwa unaonyesha magari yakihamisha vitu vya ndani au nje ya maabara. Grossi alisema wiki hii anaamini sehemu kubwa ya uranium imesalia mikononi mwa Irani. Sijui kama walihamisha zote, alisema, lakini ushahidi unaonyesha kuhamishwa kulikuwa kwingi. Haya, Trump anasema tumemaliza. Taarifa zinasema vingine. Marekani wamepasuka. Watu wanapozungumza ukweli, Trump anawatishia kuwa watakamatwa, wafungwe, vyovyote vile. Wamevujisha taarifa. Sasa tumalizie na hii taarifa. Hii hapa taarifa moja imeandikwa na imeandikwa na gazeti la Middle East Monitor. Walikuwa wameandika Middle East. Inasema wabunge wa Israeli Knesset wamemshutumu waziri mkuu Netanyahu kwa kutumia vita vinavyoendelea Gaza ili kumaliza kesi yake ya ufisadi. Taarifa hii iliandikwa, Netanyahu anaweka mustakabali wa Israeli na watoto wetu katika kesi yake. Mjumbe wa Knesset wa chama cha Democrat Naama Lazimi alisema katika taarifa zilizotajwa na chombo cha habari cha hii. Taarifa iliandikwa na Times of Israeli Jumapili ya jana. Alisema kwamba waziri mkuu wa Israeli alionyesha kuwa hafai katika ofisi hiyo kwa kubadilisha mashtaka yake badala ya suluhu la kisiasa na kukomesha vita. Yani wanaona kuwa Netanyahu bado kwa sababu kaishiwa tena pointi popote. Sasa alikuwa na Hezbollah, alikuwa kote kumekwisha. Alikuwa anatishia Iran, akadhani itakuwa mzozo muda mrefu, Marekani ataingia, atasalimika. Yamekwisha kote, kwa hiyo zimekwisha. Amebakiza mzozo mmoja tu wa Gaza. Kwa hiyo bado anajificha kwenye mzozo wa Gaza ili kukwepa kesi zake. Na hawa wanaomshutumu ni wabunge wa ndani wa Israeli. Sasa Marekani yeye ndio alitishia mahakama za Israeli zifute kesi, ziondoe hiyo kesi mahakama, akiangazia mabilioni ya dola ambazo Marekani hutumia kila mwaka kuiunga mkono Israeli. Trump alitangaza hatutasimama kwa hili na kuwataka wenye mamlaka wamwachie Netanyahu, akimuita bibi. Anasema huyu mbunge anasema walio nyuma ya tweet ya Rais Donald Trump ni Netanyahu na genge lake la ufisadi. Huyu ni mbunge wa Democrat Gilad Karif alisema kuwa yani ukiona yale maandishi au hizo kelele za Trump, nyuma yake kuna genge la Netanyahu na mafisadi wenzake ndio wanaomwagiza fanya hivi. Gilad alimshutumu waziri mkuu wa Israeli na duru yake ni anasema nia ya kuchezea usalama wa taifa la Israeli. Suala la mateka la kuokoa linafanywa kama kumuokoa Netanyahu kutokana na hatia ambazo ziko mahakamani. Kundi la Palestina la Mukawama
hawa Hamas limekuwa likisema mara kwa mara kuwa liko tayari kuachilia mateka wote wa Israeli huko Gaza ili kuhitimisha vita vinavyoendelea, kujiondoa kwa Israeli kutoka katika eneo hilo na kuachiliwa kwa wafungwa wote wa Kipalestina. Hata hivyo, Netanyahu amekataa masharti haya na kuendeleza vita vyake vya mauaji ya halaiki katika ukanda wa Gaza ambapo zaidi ya watu 56,000 wameuawa. Mwanachama mwingine wa Knesset, bunge, Yesh Atid, kutoka chama cha Yesh Atid, Karina El-Harar, alionya kwamba Netanyahu anatenda kinyume na maslahi ya umma wa Israeli kwa kuunganisha hatima ya kisheria na mazungumzo ya mateka na makubaliano ya kuhalalisha kikanda. Alimshutumu Trump kwa kuweka masharti ya misaada kwa Marekani katika kesi ya waziri mkuu. Unaelewa, Trump amewatishia Israeli kuwa atakata misaada ikiwa kesi za Netanyahu zitaendelea. Yani analazimisha kumuokoa Netanyahu kwenye hii. Kwa hiyo anawatishia. Sasa kiongozi wa upinzani Yair Lapid alimtaka rais wa Marekani Donald Trump kutoingilia mchakato wa kisheria katika nchi huru. Pia alipendekeza kwamba kuingiliwa kwa Trump kunaweza kuwa ni kama fidia ya Netanyahu katika makubaliano ya kisiasa. Mnakumbuka niliwahi kuambia mwanzo kabisa wa huu mzozo, wakati tumeanza mazungumzo, niliwahi kuambia kuwa hili swali niliwahi kuulizwa mwanzo kuwa kesi zinaweza kuishaje. Niliwaambia Netanyahu anavuta muda mrefu, ilikuwa kabla ya uchaguzi wa Marekani, anavuta muda mrefu kwa sababu ya kesi zinazomkabili. Ikiwa Netanyahu anataka aache vita, niliwahi kulizungumza, nadhani Trump anafuata kile nilikizungumza kuwa ni Marekani imhakikishie usalama Netanyahu baada ya vita. Kwa sababu Netanyahu anafahamu fika kabisa baada ya kumalizika hii mizozo yoyote iliyobaki hana sehemu ya kushika, atafungwa, lazima wamfunge. Ndani ya Israeli wanamsubiri kwa hamu, haijalishi amefanya nini. Sasa kama Marekani alikuwa anataka walimalize hili na liishe ni lazima wampe usalama Netanyahu, ima wamuhamishe kutoka Israeli haamie Marekani na awekewe kinga ambao hawezi kukamatwa, au wahakikishe hizi kesi zinazomkabili zote wamezizima. Netanyahu atamaliza vita kesho mpaka wamhakikishie. Lakini kama hawawezi kumhakikishia hivi vitu, ni vigumu sana Netanyahu kwenda kumaliza hizi kesi, kwa sababu kumaliza vita, kwa sababu akitangaza kuwa amemaliza vita ni ametangaza hatima yake kuwa mwisho wangu umefika. Kwa hiyo hiki wanachokizungumza wabunge ni kitu ambacho tunakiimba kila siku, na wiki jana alikizungumza aliyekuwa rais wa Marekani Bill Clinton. Anasema Netanyahu anapoteza muda tu, kwa sababu ni kukwepa kwake mahakamani kuendelea na vita hizi, kwa sababu anakwepa tu mkono wa sheria. Na hiyo ndio iko hivyo, na huo ndio uhalisia ulivyo. Je, unahitaji taarifa kamili na uchambuzi wa ndani zaidi? Jiunge sasa katika grupu letu la WhatsApp kwa malipo nafuu kabisa. Utapata uchambuzi wa kila siku, mchana na jioni, update za dunia kwa haraka zaidi, fursa ya kumuuliza maswali Rahbi papo hapo na kupata majibu ya haraka zaidi kutoka kwake. Usikose nafasi hii adhimu. Jiunge sasa na uwe mbele ya taarifa kuliko wengine. Tupigie kwa simu namba 0654467177 au tuandikie ujumbe ni unge na Rahbi. Tutakuunga moja kwa moja. Rahbi Digital, haki na ukweli.